Polisi, unaona hizi mangamia, hizi watu hizi, polisi 15,000 ni pesa mshahara. Hawananga salary, hawa watu hawana salary, kile ni kufua, uniform unafua. Hata hawana kitu, alafu mchana wanashinda kwa ini kupeta. Hiyo kitu inakaanga, sini mabati chini na juu, inakaanga kama ini kupeta. Na usiku, hiyo kitu inakaa baridi kama fridge. Wako huku, they are fighting us. They are fighting us. Fuck them. Fuck them. Uniform unapewanga pea moja na tena unalipia. Yao unalipia. Me, I'm not a police woman. I'm not. Why do I do that? Well, I'm not. Lakini hawa watu. Na D plain, D minor, how? Na wako na funduku wanataka kukuua huko. Wanaua watu wenye wako na madegree. Hawa. Anakupiga risasi na hata kilasi hata hakuna kitu aliyewahi elewa hawa. Sasa watu wenye tumesoma tuko kwa streets tunahangaika. Yeye ana recycle watu. Anachukua mtu kama Joho anamrudia na Joho ameshakuwa governor for 10 good years. Joho ashakula mali yake. Sisi watu tumesoma tuende wapi? Aya, number 2 mtu kama Oparanya, my governor. Oparanya ashakuwa governor for 10 good years. Huyo mtu una recycle anamwambia usiese afanye aje. So wengine tufanye aje? We fuck our ass, ndio hivyo. Sindo hivyo. Na tumesema hatutatoka kwa hii street. Hatutoki hapa. Yani tunataka akuje kabisa. Alete hao maskari, alete tumeshinda unarushiwa. Ruto. Waambie Ruto hii chakula hata akitupea. Yani kazi bure tu. Hatuwezi mpea tano nyingine. Unasikia? Anarusha. Yeye ni mwizi. Wewe ni mwizi wewe. Vijana wamesoma hakuna kazi. Why you see recycling people? Why? Why? Some of us we have diplomas, we have degrees, lakini hatuna kazi. Ama anatuona kwa street uko hivi. Wewe, Ruto, fuck you. Fuck you in that ass.